nani wote mna furaha? Amen. Tuko wakati wa harusi. Tuko wakati wa sherehe ya harusi ya mwana kondoo. Tatu katika Biblia tutakurudia radi kidogo. Sehemu ya kwanza ni katika kitabu cha Mathayo mtakatifu sura ya 19 mstari wa 3 hadi wa 12. Sehemu ya pili ni katika Mwanzo 2:18 mpaka 24. Na sehemu ya tatu ni katika Efeso 5 mstari wa 22 hadi 33. Mathayo mtakatifu. Baba yetu wa mbinguni na Mungu wetu, tunahesabu ni furaha kubwa tunakusogelea katika uwepo wako katika siku ya leo. Jambo kuu linatukumbusha kwamba tunachoona katika kitabu cha Ufunuo sura ya 19 ya harusi ya mwana kondoo amekaribia na mkewe amejiweka tayari. Huyu ni mfano mkubwa kabisa ya kile chote ambacho ulikuwa umepanga kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mwanzo wa harusi, mwisho harusi. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya vijana hawa wanaokuja kuhitimisha maagano yao ya ndoa Mungu katika siku hii. Unawalinda, unawatunza, unawatunza hadi kufikia leo. Tunaomba uwepo wako kashuke mahali hapa, na tunaomba wakabariki wote walioko hapa, waamini wasioamini, ili kila mtu atakayetoka hapa apate kitu fulani kulingana na neno lako. Neno lako linatakasa, neno lako linatambua siri za mioyo, neno lako linaponya, neno lako linaokoa. Popote ambapo nasema tukifanya lolote, fanyalo kwa neno au kwa tendo, fanye katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaomba baraka zako kwa ajili ya ibada hii. Wewe mwenyewe katwae mamlaka, na Mungu kanitwae, isiwe ni mimi bali ni wewe. Najiondoa njiani, najikabidhi mikononi mwako. Mimi sina chochote cha kuzungumza zaidi ya wewe utakachozungumza kwa kusanyiko hili na kwa wapendwa hao. Mungu, hatima yote tunakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa sababu wewe unastahili. Naomba kwa kuwa naamini katika jina la Bwana Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Hebu sikiliza kwa makini mstari wa 3. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, "Je, ni halali kuacha mkewe kwa kila sababu?" Sikiliza kwa makini. Akajibu akawaambia, "Hamkusoma ya kwamba yeye aliye waumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Hamkusoma?" Hawa ni watu wa makini, wanaitwa Mafarisayo. Walikuwa wanajua sheria, wanajua Torati. Hawakuwa wanauliza maswali tu ya juu, walikuwa wanauliza maswali ambayo wanaelewa nini wanachouliza. Akasema, "Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Ila hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe." Ni sehemu kubwa sana. Mwanzo hamkusoma, aliwaumba Mungu, aliwaumba mtu mume na mtu mke, si mtu mume na watu wake ama wake. Inaua vitu vingi sana hapa: mitala, talaka, kila kitu. Amen. Kwa kuto kusoma maandiko inafanya watu wanapotoa. Hata mahali pengine Yesu asema mapotea kwa kuto kujua maandiko na nguvu za Mungu. Sasa
Hata wamekuwa si wawili tena bali mwili mmoja, basi aliwaunganisha Mungu, wanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Angalia, hawa watu wanamwambia Musa aliamuru. Musa alikuwa nani? Nabii aliyetumwa kutoka kwa Mungu, akiwa na neno la Mungu, akiwa na nguzo ya moto, kama ambavyo tumetumwa na Mungu, ametuma nabii siku tunazoishi, na ana nguzo ya moto. Na watu makosea, wanakosea, na wanamuuliza Mungu mwenyewe ambaye ndiye aliyempa nabii Musa. Na watu wanakosea leo, mbona nabii alisema hivi? Bado ukienda kwa Yesu atakwambia hamkusoma. Ndio hivyo. Yesu akamwambia Musa, vipi nani Musa alisemaje? Hebu tupe nukuu ya Musa. Hawa ndio wanatoa nukuu ya Musa. Na leo watu wanatoa nukuu za nabii. Na Yesu anawaambia hamkusoma pale mwanzo. Ngoja nimalize sije mkachoka alafu. Bibi harusi anatetemeka sija kama. Hatukuchelewa. Leo ni siku yako. Kwa hiyo yani furahi tu. Tumefika mpaka hapa, sio watu wadogo hivi. Kwa hiyo akamwambia, wakamwambia, jinsi gani basi Musa. Nataka waaminio watu wajue kitu hicho. Sababu leo watu wanatenda ni huku. Hawajui Biblia inasemaje. Yesu atakwambia hamkusoma. Kwani Yesu alikuwa hajui kitu Musa alichozungumza? Wakamwambia aliamuru, tena anasema mura Musa aliamuru. Lakini Yesu atasema hakuamuru. Kumpa hati ya talaka na kumwacha, akawaambia Musa, kwa sababu hiyo haiko kwenye huko katika kitabu cha Musa. Musa akamwambia kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Yesu ndiye anawafunulia siri za saba. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa. Lakini wao wanasema Musa aliamuru. Aliamuru. Kuna tofauti ya kuamuru na kumruhusu mtu. Naona mambo yanabadilika hapa. Yesu asemi kwamba akawaamuru. Yani anasema alicommand. Lakini kucommand, mtu anapokuwa command, nenda basi wewe. Kichwa kigumu wewe. Sikutalia radi kidogo. Ruhusa, aliwapa ruhusa. Hiyo inaitwa permissive will. Na Mungu siku zote anafanya kazi na mapenzi makamilifu. Na tuko hapa kwa ajili ya kufanya mapenzi makamilifu ya Mungu. Akawaambia Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kwamba kuwaacha wake zenu. Lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia, ngoja kidogo. Nami nawaambia yeyote, nawaambia ninyi, kila mtu atakaye mwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya washerati, akaoa mwingine azini naye, amwaye yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hayo hivyo haifai kuoa. Waliendewa kuoa sio kitu kirahisi. Marriage is a ndoa ni kazi ngumu. Usiingie kama wewe hauelewi ni nini. Kwa sababu nitakuambia, unapoingia unaingia kwenye kitu kinachoitwa wajibu, is a responsibility kwa kila mmoja, mwanamume na mwanamke. Tuko pamoja Ya tunaingiza hawa vijana, tunaingiza kwenye wajibu wa kuishi mume na mke, na tutakuwa tunawaangalia. Siwasifanye sio kwa mchezo baba ndio. Si ndio hivyo? Ndio tunasoma kwenye Biblia hapa. Wale jamaa wakasema, "Hii kama mambo ya ndoa na hiyo sasa eh." Fadhali kutokuwa. Nami akaambia, wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe akiwa hivyo haifai kuwa. Ni mnaelewa mambo yalivyo siku hizi. Lakini yeye akamwambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana wako anazungumzia matoashi waliojiweka. Hiyo tuache, twende Waefeso, twende Mwanzo 3. Ndio ya rangi kidogo na tukwenda kidogo kujie.
rekapu yani kuweka vizuri. Nilikuwa safari jana kutoka Moshi usiku, nilitamani kuwepo hapa sababu ya recent. Okay, bili mstari wa 18 hadi 24, tutasoma haraka kidogo. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hilo ni wazo la Mungu, ilikuwa sio wazo la Adamu. Adamu hakwenda kuomba kwa Mungu, Bwana mimi niko peke yangu, sasa inabidi nitafutie msaidizi. Hili ni Mungu ndiye aliyeona hiyo. Sawa? Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika udongo, katika ardhi, kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamleta Adamu ili aone ataletaje kila kiumbe hai. Jina alilokipa Adamu ikawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama mwituni, lakini hakuonekana kwa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa bavu wake moja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Hakusema akamfanya Hawa. Sawa? Ehe. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke. Hakusema ataitwa Hawa, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, na atapatana na mkewe, nao wawili nao watakuwa mwili mmoja. Hii tumeisoma hapa katika Mwanzo, mtu atamwacha babaye na mamaye. Tumeisoma pale katika Yesu mwenyewe anarudia maneno yale, halafu tutakwenda katika Efeso, tutaona kitu kile kile kinarudiwa. Waefeso mlango wa 5 mstari wa 22. Okay. Okay, 22. Enyi wake watiini waume zenu. Okay. Kiswahili kizuri, Kiingereza Kiswahili kizuri. Kuweni chini ya waume wenu. Submit yourself. Jitoleeni kwa waume zenu. Sawa? Kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa ni mtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye anavyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Hivyo imewapasa waume nao wawapende wake zao kama miili yao wenyewe. Amen. Ampendaye mkewe jipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali kuulisha na kuutunza. Kama unataka uoge mara mbili kwa siku na mke wako, nao aoge mara mbili kwa siku. Kama unataka uvae vizuri, naye avae vizuri. Unataka ale vizuri, naye ale vizuri, kwa sababu wewe hakuna mtu anayejichukia mwenyewe. Yes. Kama unataka ule ugali na kuku au nini, na yeye ale ugali na kuku. Sawa? Naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Hiyo sasa neno la nani, fasili yake nzuri ni tu nyama yake na mifupa yake, flesh and bones. Kwa sababu hiyo tunasoma kitu kile kile, mtu atamwacha baba na mama yake na atapatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Mstari wa 32 ni muhimu sana, nitaka usikilize. Siri hiyo ni kubwa.
Ila mimi na nena habari za Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi. Bwana Yesu awabariki. Tukae. Nataka kuzungumzia kuhusu ndoa. Ndoa, want to talk about marriage. Harusi. Hii harusi maisha tu hapa hapa. Tunapiga makofi na meremeta na pendeza. Lakini hawa vijana wanaingia katika ndoa. Na tuna watu wote wengi wako katika ndoa hapa. Ndoa iko katika kitabu cha Mwanzo. Na ndoa iko katika kitabu cha Ufunuo. Kwa nini? Kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha mbegu. Genesis, Kiingereza wanasema ni ni mwanzo wa kila kitu. Na kitabu cha Ufunuo ni mavuno. Mavuno yanavuna mbegu ile ilikuwa imepandwa pango mwanzo. Kisha tupata nafasi ya kusoma katika Ufunuo sura ya 19. Taona anasema harusi harusi. Lakini Kiingereza anasema harusi. It's not the wedding. It's the ndoa, ndoa. Hata naonaga walisifasiri kitabu kinaitwa The Marriage of the Lamb. See, it's not the marriage, it's not so harusi ya mwana kondoo. Ni ndoa ya mwana kondoo. Kwa sababu hapa tunasoma hapa, kuhusu Paulo anatuambia ndoa ni siri. Anasema ni siri ya Kristo na kanisa. Mungu alipowazia kumpa Adamu mwenzi, aliwazia kitu kikubwa zaidi kuliko kile unachowazia mimi na wewe. Aliwazia kuhusu Kristo na kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tunaita bibi harusi wa Kristo, bibi harusi wa Kristo. Ndio alikuwa ni mpango wa Mungu. Ni mifano. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tuliposoma pale katika kitabu cha Mathayo, Yesu anatuambia turudi mwanzo ndio tutapata jibu sahihi la kuhusu ndoa. Amen. Swala lolote linalotokeza la ndoa, anasema hamkusoma pale mwanzo alipowaumba? Haya mambo mengine yametokea baadaye, si ndio hivyo? Lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Na Mungu asiyebadilika, Mungu habadilishi mawazo yake, Mungu habadilishi nia yake kuhusu jambo lolote ambalo ameweka hapa duniani. Ndio maana sema mambo ya ndoa na mambo mengi ya kuzungumza. Ndio maana hapa tunazungumza hapa jana tukijapa na ndani wakumbuka hapa wakifanya agano. Wakifanya nadhiri. Kama engagement ndoa ina. Sio? Suka kwa mnyama na likaida. Amini tuko salama msafi. Ana vijana wanakuwa marafiki. Baada ya kuwa marafiki, wanafanya maamuzi kwamba waishi pamoja, si ndio? Kitu ambacho lazima marafiki tawaje mtu ambaye hampendani ama mfanyani. Kitu ambacho lazima mpendani. Swali mpendani, lazima niulize, si mshauri, mnapendana? Hilo ni kitu kimoja kikubwa sana. Kama upendani utamwaje mtu ambaye hampendi, lazima kuna urafiki. Rafiki, mtu anafanya urafiki na mtu unampenda. Pia tunaweza na wewe dada mpendeza na ndugu, basi mnakaa mnazungumza, mnakutana, mnacheka, mna pamoja, mnafanya nini? Mwaka mmoja, mwaka miwili, halafu sasa vipi? Si ndio hivyo? Vipi tuoane ama namna gani? Subiri kidogo. Wala fikia hata kusema kuomba, wengine hata waombe. Ni kweli. Vipi sasa tuwe waambie. Kwa nikawazie. Unaona? Sasa ikifika hapo basi ndio wanakuambiana, anasema basi wewe unasema ngoja huko nafasi. Kwenda anauliza wazazi, hivi wewe mtoto ni wa wapi? Wewe kabila gani? Wewe amesoma ana kazi? Lazima uulize, wewe anakufuatafuta ana nini? That is it. Ni kitu cha kawaida. Hebu nikwambie ndugu na dada, ndoa inahusisha familia. Amen. Hebu nafahamu hiyo, si ndio?
Katika Biblia tunasikiliza Abraham ni baba. Mungu mwenyewe ndio baba. Ndiye anataka mtoto wake awe na mume na mke. Mtoto wake ni nani? Ni Adam. Adam akamtafutia mwanamke. Abraham anamchukua mtumishi anaitwa Eliezer, akamwambia usiwachukue, usitafute mke kwa Hawa wa nani huko. Hawa Kanaani ambao unakaa katikati yao. Nenda wapi? Kule katika nchi yangu. Akamwapisha. Kwa hiyo Eliezer akafanya kazi ya kuwa mshenga, akafanya kazi ni kama alikwenda kama kwa niaba ya Ibrahimu. Ni familia, hata zawadi kutolewa na familia. Mzazi ambaye hataki kutoa mahari kuhusu mtoto wake, hataki kumwozesha mtoto. Amen. Mahari anatolewa na wazazi. Ni kweli, si ndio? Amen. Sheri kama watu wanaelewa hivi vitu. Kama ushapata msichana, mzazi anatakiwa aende akatoe mahari. Amen. Hiyo mahari yako kwenye Biblia. Eliezer alitoa mahari na akatoa kila kitu kinachohitajika ili apate Rebeka. Hivi vitu vingine, samahani, utamsikia vitu vingine vingine nja. Huyu jamaa mrefu yeye anaweza kaa na zungumza tu, lakini hebu nisikilizeni, kumbe ni mambo ya kawaida. Sizungumzi kitu ambacho sio cha kawaida. Si kweli? Kule yeye alisikia kwamba mwanamke ndiye anayetoa mahari. Eh? Tukao kwenye harusi ya Sam Kadri. Yule mzee akasema, mimi sasa nimeonyesha vijana wawili na watoto watatu, wawili wa kiume na mmoja wa kike. Sasa atakayekuja kumchukua huyu msichana huyu tabidi ajiandae sana, kwa sababu inabidi nirudishe mahari yangu yote. Mimi nikaona ni logic. Sasa vijana wote nimetoa hela. Wa kiume wa kwanza nikatoa, wa pili nikatoa. Sasa huyu msichana hapa wewe tayari. Unamwona huyu anaitwa fulani. Eh, mjiandae ili watu waaminiwe. Ukitaka kupata huyu utatoa hela nyingi. Eh, ni sawa, mahari anatolewa, si ndio? Doa inahusu familia. Ni swala la familia. Tuko pamoja eh? Tunakubaliana na mimi. Hiyo mzazi sasa, kwa sababu unaunganisha familia na familia. Si ndio? Akipokubalika katika ile familia italeta shida. Isaka. Esau akaenda kuoa kwa Wakanani. Baba na mama ambao na Rebeka hawakujisikia vizuri. Wakamwambia Yakobo, usimwambie kosa la kaka. Nenda kule kule kwa nyumba yetu, kule tulikotoka kule Mesopotamia. Nenda ukaoe kule. Ni swala la kifamilia. Sikiliza, kuna mtu mmoja msichana alitoka tu nje akaenda kuona watu wa nje, anaitwa Dina, mtoto wa Yakobo. Akakuta nyumba ya mtu anaitwa Sekem. Ni sawa? Sasa wale yule msichana yule mwanamume akamsema neno tu, akambaka. Akampenda. Sema anampenda. Ile familia ikarudi kwenda kwa Yakobo, akamwambia bwana, kijana wetu amempenda huyu binti. Tunaomba sisi huyu kijana muoe. Wala akasema wewe ni mtu wapi? Sema kwa hapa alikuwa ni watu wasiamini. Hawa ni wa nini ni sisi hatuwani, na sisi tuwane nini na sisi hapana. Sio that is not sio sawa. Na akwambia akamwambia kwamba lakini tuna masharti. Ili wewe uolewe na umwe binti yetu hapa, sisi wa Israeli lazima mtu atahiriwe. Kwa hiyo sasa hilo sharti moja hapo. Sasa sikiliza, sikiliza kwa makini kile ninachozungumza. Haya, ndio hiyo dogo. Tutafanya hiyo kazi. Sasa mimi tunampenda sana huyu kijana wewe. Basi afanya nini? Kaambia mnao wana wakawa wametahiriwa katika familia yote ile. Nimesoma kwenye Biblia. Nazungumza kitu ambacho wanasema siku ya tatu, wakati ambapo jeraha ni kali sana linauma, watoto wa Yakobo wale wakatoka na upanga wakawafanya nini? Wakawaua. Wakasema wanafanya binti yetu kama kahaba, sisi hatuoani na wasioamini. Si kweli? Ni mama ya kifamilia. Nataka kuleta hili, sijui naweza kuhubiri kitu kingine kuhusu hiyo, kuhusu Dina. Ikweli tumsababisha akaenda kule. Sifungamane karibu na wasioamini. Kaa karibu na wasioamini, utaingia katika shida. Jina la Bwana barikiwe. Ni mambo ya familia. Tutasoma hiyo katika kusoma katika Biblia, utakuta ni kitu kinachohusiana na familia. Sasa nataka nizungumzie kitu kidogo. Kitu kidogo sana, sitaki kwa muda mrefu sana. Ni kwa nini Mungu aliidhinisha? Kwa nini Mungu aliweka ndoa? Eh? Why? Mungu, kwa nini Mungu aliweka ndoa? Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Yeye ndiye aliyetoa wazo la ndoa.
sinisema sitachukua sana muda kwa sababu sitasoma kuna sitachukua muda mrefu. Soma sana kwa sababu nikienda nikaenda kaenda ndani sana. Kuhusu somo hili mingi ndio ina mapana na marefu yake. Ndio naye. Ndio maana hata Yesu Kristo ni nani? Mungu katika mwili. Mwili. Ana wajibu hapa hakusoma. Kwa sababu yeye ni Mungu. Na wale wakamwambia mbona Musa? Na Musa alikuwa nabii. Musa alikuwa ametumwa na Mungu. Musa alikuwa na nguzo ya moto. Nguzo ya moto ilikuwa ni Mungu mwenyewe ndiye anamzungumzia. Kama ni Mungu ndani, Mungu ndiye anamzungumzia Musa. Basi ilikuwa ni Mungu. Kwa hiyo imekubalika. Lakini Yesu akamwambia sio hivyo. Kuna sababu ilifanyika hivi. Yeye anabana barikiwe. Tuko pamoja. Nataka niwafungue macho wewe hata katika ujumbe. Ana akawarudisha nyuma. Mungu anaturudisha nyuma katika mwanzo kupata jibu sahihi linalohusiana na ndoa. Nikubaliana? Anaturudisha hamkusoma pale mwanzo. Hapo ndipo utapata jibu ni kwa nini Mungu alirudisha ndoa. Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Ni sawa? Sababu ya kwanza ya Mungu kuna mtasema sababu kama tatu. Unaweza kaendeleza nyingine lakini sababu ya kwanza ilikuwa tunasoma ile kwamba alimuona Adamu ni pweke. Hii si bahati mbaya. Sawa. Si bahati mbaya kwa sababu Mungu aliumba dunia na vitu vyote vilivyomo kwa siku sita. Wanadamu aliumba siku sita. Na siku ya saba Mungu akapumzika. Uumbaji tunasoma katika Biblia umefanyika katika sura moja tu. Mwanzo mmoja mstari wa kwanza hadi mstari wa mpaka mstari wa 30. Akasema ikawa jioni ikawa asubuhi na siku ya sita. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Huo ni uumbaji umekwisha. Jina la Bwana libarikiwe. Baada hapo si kwamba Mungu alisahau. Sio wazo jipya alilopata. Mungu alikuwa anajua kabisa nini anachofanya. Mungu alikuwa katika umilele kabla kitu chochote hakijawepo akipanga nini kitakachoendelea. Akaumba, baada ya pale uumbaji wote ukaisha. Hakuna kitu kingine tena alichoumba. Maandiko yanatuambia na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya kastarehe siku ya saba akapumzika. Sasa inakujaje tena hapa anakuja kuanza tena kitu kingine? Hapa ndipo tunataka tujifunze kwa nini Mungu alirudisha ndoa. Upate kujua hiyo. Swala la kwanza tunajifunza pale tumesoma pale mstari ule wa 18 anasema Bwana Mungu akasema si vema mtu huyo awe peke yake. Kwani alikuumba kujua kama yuko peke yake? Haliumba cha kiume moja cha kiume kila mmoja akaumba mwana. Hakusema si vema mbwa awe peke yake. Si vema mbuzi awe peke yake. Si vema ng'ombe awe peke yake. Alisema tu binadamu. Yeye hakusema Mungu si kwamba alikuwa amekosea. Kuna kitu lazima usipojua hilo na nampenda Mungu atupe neema tuweze kufunguka macho yetu ya kiroho. Kupata kujua kitu kinachoitwa mpango wa Mungu wa ukombozi. Na utajua tunaishi wapi na tunakwenda wapi. Tumetoka wapi na tunakwenda wapi. Na hii Biblia ndio pekee inaweza katupa mfano kutueleza kwamba tunatoka wapi na kwenda wapi. Ni Mungu sasa anaanza kufunua mambo anayotaka kufanya. Kwa hiyo pale Mungu mwenyewe la kwanza kabisa akasema nitamfanyia msaidizi. Ingereza anasema ni helpmate. Companion. Mwenza. Tuko pamoja? Mke ni mwenza. Sindio? Complement anayefanana. Na mwingine complement one another. Adamu alikuwa mpweke. Na hicho kitu Mungu ameweka katika maumbile yetu. Kwamba utafikia mahali utajisikia no nahitaji mwenza, nahitaji mwenzangu. Sio kitu sichokuwa, ndoa ni kitu cha kawaida na nini? Kitu cha maumbile. Sindio hivyo? Hata hakika mchana wangu mbiza wewe umri gani? Au miaka 13 na wewe umefikia umri wa kuolewa wewe? Ambia hapana, sisi hatuwezeshi watoto wadogo. Si kweli? Mpaka afikie mtu mzima.
kwa sababu tutakuta kuna kitu kinachozungumza hata mwana sasa anazungumzia kuhusu kuna tunachozungumzia pia ndoa kuna uzaa si ndio mtoto mdogo miaka 10 ndio nataka kumpeleka hata kwenye ndoa sina matatizo kabisa hapa atapata matatizo hata uzazi si kweli yeah. Kwa sababu tutaona hapa yani kila kitu kiko pale mwanzo Adam ni mpeke anahitaji mwenzake basi kwa sababu hakuna kwa sababu nini tutaona pale kwamba Mungu alimwambia Adam okay hebu pitisha majibu Adamu wa nyama na nini anajua kwa majina. Adamu akapitisha pitisha. Lakini maandiko yanatuambia hakupata mtu anayefanana na na yeye hakumuona na hakujua nifanye nini kwa sababu yeye sio muumba. Yeye alikuwa ni nini mwana wa Mungu. Akakaa hakulalamikia Mungu nikwaje mbona sikupata mwingine. Akaangalia maono yema hata yule nyoka mnyama yule aliyekuwa anafanana na binadamu hakusema kwamba ni yeye. Tu gadiana hapa mimi nichukue mke wangu au mwezi wangu hakuzungumza kitu kama hicho. Hakika ni Biblia. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo Mungu akaangalia baada ya Adamu kuyaita majina yote, akaona Adamu anahitaji mwenza. Tuko pamoja? Nataka nizungumze hicho. Mwanamke ni mwenza. Amekuwa ni mwenza. Ndio maana katika agano la ndoa tutakapokuja kusomesha anaambia nitaacha wengine wote alafu ataambata. Biblia inasema ataambatana. Kuambatana watasindi ndio ni kushikamana. Kiingereza wanasema they will glue, watabudishana, watashikamana, watatembea pamoja. Ndio hapa hata kama wanaogopa tutaambia shika mkono wako kulia. Atamshika, ndio? Eh, watembee pamoja. Hata kitembea barabarani, wanatembea barabarani, kuna dhambi gani wewe unamshika mtu wako anatembea naye barabarani? Shikamana. Si kweli amehalalisha kwako is illegal. Na halalisha. Kote pamoja eh? Ile sio satenda. Tuko bado nje. Mpaka sangapi? Sasa hai sasa mbali. Naweza nikamaliza hata kanga. Kwa hiyo jambo la kwanza ni companionship. Mwanadamu alikuwa ni pweke anahitaji mwenzake anayefanana naye wa kumsaidia. Mke ni msaidizi wa kusaidiana naye katika majukumu yake. Tazungumza mke wa kumletea faraja. Mke ni mwenzako wa kuzungumza naye, wa kusaidiana naye kwa sababu maisha haya eh ina labda barikio. Nahitaji mtu wa kusaidiana naye. Niza ni kwa makini. Tasoma hata katika ujumbe, mtasoma sehemu chache kueleze hivi. Sikia. Sikiliza. Sina nia ya kusaidia kwa sifasi. Ngoja tena. Nani anasaidia kwa sifasi? Na kijana anaenda kwa kasi chap chap. Ah, wow. Mtumishi wangu yuko hapa. Sikiliza kwa makini, tawasaidia wote. Sisi waumini hao, kwanza ngumilia hao, singeondoa ni wote hapa niweke kwenye chumba alafu niwahubirie kuhusu mambo ya ndoa. Wana fikiria wameingia bila kujua. Sio jambo la kuingilia kirahisi bila kushawishiwa, bila kushauriwa na nini. Si ndio? I have the greatest respect for women. Ah, nina heshima kubwa sana kwa ajili ya wanawake. Christian women. Wanawake wa Kristo. I think that a good woman is one of the best gifts that God could give. Na wazia kwamba mwanamke mwema ni moja wapo ya zawadi kubwa sana ambayo Mungu let God could give a man outside of salvation. Ambayo Mungu angeweza kumpa mwanaume nje ya wokovu. A good woman. Mwanamke mwema. I better keep this thing anasema asifanye. Yeah. Woman was made for man. Ah, mwanamke alifanywa kwa ajili ya mwanaume. Kuna shida hapa. Not made for women. Sio wanaume kwa ajili ya wanawake. That is just what the devil took the woman in the garden of Eden for his instrument. Ah, hivyo ndivyo yule ibilisi alivyochukua yule mwanamke kama chombo chake. Kuna bustani ya Eden kama chombo chake. He is still using her. Bado anamtumia. That is right. Hiyo ni sawa. Not the converted, si walioongoka. Sio walioongoka. Not the converted. Sio the woman that is a Christian. Ah, wanawake ambao ni wa Kristo. Na hii ndio aina ya Kikristo. And a good woman.
Na mwanamke mwema is the best thing that a man could find outside of salvation. Ni jambo bora sana ambalo mwanaume angepata nje ya wokovu. Ndoa ni halali kwa mtu yote. Sikiliza, mimi nasema hivi, uelewe hicho kitu. Mungu hafanyi nini? Hapingi watu kumuona. Mungu hazuii watu kumuona. Kitu Mungu anachoangalia ni nini? Sikiliza, unamuona nani? Amen. Who manages who? That is nani unamuona nani? Sindio hivi? Kwa sababu Mungu hachanganyi giza na nuru. Mungu hachanganyi wasioamini na waaminio. Mungu hachanganyi nani? Hachanganyi hizo vitu havioanishi. Watu wawili ambao sio Biblia inasema kwamba mtu mwanamume nani usichanganyike usifungiwe nira pamoja na wasioamini. Nuru giza. Asiamini wasioamini. Amna. Mungu afanye hivyo. Haunganishi hizo vitu vile. Tukao pamoja eh? Uelewe hizo vitu. Ni halali kwa mtu yoyote lakini huu mwenyezi Mungu. Nani? Ndoa ya kwanza ndio iliyosababisha dunia ikaangamizwa wakati wana wa Mungu walipoona binti za wanadamu ni warembo wakajichukulia wanawake tu bila kuangalia mpangilio wote. Mungu akaangamiza kile kitu. Na tuko mahali pengine tena kama hapa. Nasema dhambi ile haikusamehewa na leo tuko mahali kama hapa. Kitu kama kile kinatokea. Ndoa ni halali. Kwa hiyo ndio kitu kidogo pengine ndio maana. Kujaminiana ni halali. Heavy sex intercourse is illegal. Lakini huu wewe unakuwa na nani? Ukienda kama hujaoa naenda na msichana ambaye hajaolewa unafanya washirati. Hakuna uzinzi, mtu hana uzinzi akitembea na mke wake hakuna uzinzi. Sikweli na yeye yule mtu anayezungumza. There is no adultery in your marriage. Hakuna uzinzi kwenye ndoa. Wewe unatembea na mke wako hakuna mtu anayekwambia unafanya uzinzi. Simenelewa. Lakini ukitoka wewe mwanamume ukaenda na mtu mwingine tayari pale inakuwa kosa. Simenelewa eh? Ama mwanamke akitoka akienda na mwanamume mwingine tayari imekuwa. Yaani hizi sheria za Mungu lazima tuzielewe. Fulana hajaoa anakwenda na msichana tayari pale ni kosa. Msichana anatembea na mwanamume ni kitu kile tendo kile kile. Sasa nitakuja. Sio hivyo? Lakini ni vile unavyofanya. Yaani kuna misingi ya Mungu. Principle za Mungu ambazo usipozifuata zinaleta shida. Lakini wewe na mke wako ni halali. Sindio hivyo? Eh? Wakishaoleana hapa wanachokwenda kufanya kule huo uchunguzi. Uchunguzi analeta kama mtoto wako. Yaani haiku. Tayari wameshaoleana ni halali. Sindio hivyo? It is illegal. Ni halali. Simenielewa ninachozungumza, nimezungumza kwa wazi kabisa. There is no adultery in marriage couple. Hakuna uzinzi, uzinzi kwenye ndoa. Kwa watu walioana. Sawa, ndio tunarudia tena hicho kitu. Naona? Sasa tuangalie tutazama tuangalie hizi pattern hizi tunazoenda. Atanizungumze. Kwa hiyo anasema Solomon said that a good woman, Sulemani anasema kwamba mwanamke mwema was a jewel in a man's crown. Ni lulu kwenye taji ya mwanaume. Au ni utukufu na heshima. But the right and unrighteous one, lakini yule asiye haki, was a one with water in his blood. Ah, ni maji katika damu yake. His blood is his life. Ah, damu yake ni uhai wake. Nisome tena kidogo sehemu nyingine kidogo. Anasema, now there is nothing that God could give a man outside of salvation better than a nice wife. Hakuna kitu kingine ambacho Mungu anaweza kumpa mwanaume kibora zaidi ya mke wake. Nje ya wokovu. Nje ya wokovu. Safi kabisa. There is no man can console. Hakuna mwanaume anaweza kufariji. No person can console a person when they are tired. Hakuna mtu anaweza kumfariji mtu wakati anapokuwa amechoka. They won't confide in anyone like that they do their own wife. Hawata yani hawataweza kunani mbele kama wanavyofanya kwa mke wao. Niseme. Unataka nizungumze kitu? Unasikia? Wanaume wengi wanatoka makazini huko, wanatoka Dar es Salaam, wanatoka Dodoma, wanatoka Dar es Salaam, wanapenda Arusha, wanatoka Dar es Salaam. Sio kwa sababu hawaji na wake zao huko, wanaanza kutafuta watoto wa barabarani, wanaanza kutembea nao. Kwa sababu wametoka kwenye kazi sasa hafanyi kurudisho nini? Waongo kweli.
watoto wengi pengine mpaka wakiturudi. Utaona kwa China alipojenga reli ya uhuru na China wengi watoto wamezaliwa. Ni kweli? Hivyo vitu vipo na tunaona hivyo vitu. Amechoka sasa afanye atafika mpita barabarani. Anaanza kutafuta mtu wewe njoo. Samahani nazungumza mambo mengine mazito. Kwa sababu mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanamume. Sasa nimezungumza hapo nikasema nje ya mke wako hiyo ni kosa. Amina. Si kweli? Lazima tuzungumze hii mambo ni mengi nimesema mambo sitamaliza mimi naweza kuzungumzia Biblia nzima kuhusu mambo ya ndoa. Utakuta kila mahali hapo kwenye Biblia. Naona? There is no man can console. Wewe hakuna mtu anayeweza kufariji jamaa. When they are tired. Wakati wanapokuwa mtu anakuwa amechoka. Choka jamaa amechoka. Hebu nikwambie mimi nimekaa kwenye construction site kwenye same za mbundu kazi za mjenzi. Anafanya kazi za ujenzi. Vijana wengi wanafanya kazi sana pale bungeni pale. Wanafanya kazi wengi vijana pale. Wakipata hela pombe wanakwisha. Wamechoka waende wapi? Hajaoa, fadhali wangekuja na wake zao. Ndio nakuta dunia inaharibika kwa sababu reja huru na ni reja tazara kujaa kwa China. Hata leo wewe ameja sehemu zote ambapo kuna construction hapo. Yeye sijara wewe usione mtu mpaka wanapewaga masemi na ukimu. Hiyo ni kitu kinachotendeka kwa sababu anajua starehe wanaume ni wanawake. Kile kazungumza mambo mengi sana hapa. Ulimwengu umejaa, ulimwengu na wanawake. Nitaka biashara yako uende ende vizuri, mweke mwanamke mrembo mzuri. Kwa sababu utakuta sababu ya tatu ya Mungu kuweka kuidhinisha kuweka ndoa ni kwa sababu ya udanganyifu. It is because of deception. Kwa sababu ya udanganyifu. Mungu alikuwa nini? Mungu aliruhusu udanganyifu kwa saa ya tutakwenda hapo. Kwa nini? Aliruhusu akamuumba mwanamke hivyo ili adanganye. Ana sababu. Mungu hafanyi kitu bila kuwa na sababu. Na hapa ndio nitakueleza kuhusu neema ya Mungu, nitakueleza kuhusu upendo wa Mungu, nitakueleza kuhusu Mungu aliye mkuu. Amen. Hakutuweka hapa kwa sala. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. They won't come. They won't confide in anyone like they do to their own wife. Yaani hawezi kufarijika kama vile wanavyofanya na mke wake. And what a fortunate thing for you brothers are when you got a nice little wife. Oh, this clean. Oh, ni jambo la jambo. Yaani fortunate ni bahatika. Ni jambo la bahati kiasi gani ambapo wewe ni ndugu kwa dada na wewe ndugu. Si ndio? Ehe, unampata mwanamke mzuri ambaye ni msafi. Edi upright, amenyoka. Nyofu tabia. And you can come in when you are tired. Unaweza kuingia ndani unapokuwa umechoka. Sio unakuta mlango unakuta ayupo hapo kama ameenda kuna faradika, ameenda wapi huyu? Si kweli? Nazungumza mambo ya ndani hapa. Wewe unaolewa usifikirie mambo ya rais. Nakwambia there is something called responsibility. Kuna kitu kinaitwa wajibu. Wajibu. Amen. Anataka unapoolewa na wajibu. Wajibu. Tunza nyumba, homemaker, tunza mume wake, tunza watoto, atakuwa na watoto. Amen. Sindio? Mwanamke ni kioo cha mwanamume. Sisi tuko pamoja. Hiyo tunakuja hiyo pale pale mwanzo kwamba yeye alikuwa ni kwa ajili ya kumfariji, comfort. Alikuwa mpweke, hana mtu wa kuzungumza naye, hana mtu wa kumfariji. Ndio hiyo tunakueleza hata hiyo faraja, watu wanaume wanatoka huko wanakwenda nje, wanatafuta faraja. Wewe unafikiria ni mambo gani? Wewe ameenda kwa mganga, amefanya nini? Sio hivyo. Kama hapati faraja ya kweli kutoka kwa mke wake, ujue hiyo ndio itakayosababisha atoke. Amen. Si kweli? Kama ana mke wake mzuri, ametambia hapa mzuri, safi. Si ndio hivyo? Anakupokea vizuri nyumbani, anafanya kila kitu. Wewe utakimbia hiyo nyumba. Utakuwa na tamani kumaliza kazi haraka nyumbani. Sulemani anakwambia mke mbaya ni nani? Ni sawa sawa na
maji kwenye maji damu. Akija tu amerudi tena huyu ah. Hata nisizungumze mtaani maji tena. Come in when you are tired and weary and set down. Na karibisha ndani wakati umechoka na wewe una uchovu weary and set down na ukaa na ukaa. And she can talk to you. Na anaweza kuzungumza na wewe. She can do more with you than anybody. Anaweza kufanya bora zaidi kuliko yote. She is a jewel. Yeye ni lulu. She is a queen. Yeye ni malkia. Mke ni malkia. Yeah. Na mwanamume anakuwa ni nani? Ni mfalme. Sindio? Uko wote pamoja? Ah, yeah. Hebu ngoja niwasomee kidogo. Katika kitabu cha Mithali 12. Wewe arahi kidogo sijachemka bado. Na bado na zaidi ya saa moja. Nitakwenda kulingana na ratiba kabisa. Wale sio na hofu. Mithali 12 mstari wa 4. Sema kuna mambo matatu ambayo yalisababisha Mungu kuweka ndoa. Na kwanza tumezungumza ni companionship. Mwenzi, mwenzi. Adamu alikuwa mpweke na Mungu alitaka mtu wa kufanana naye ambaye atakuwa naye kwa chatu wazungumze. Maka kama anataka kuchati kwenye mtandao, anzisha grupu ya wewe na mke. Na chati naye, unakwenda kuchati na mwanamke mwingine wa nini? Unakwenda kuchati na mwanamume wa mtu wa nini? Msoro atakudanganya. Wengine mpaka wanaolewana kwenye mtandao. Unafikiria ni wewe? Mimi na dada yangu mdogo wangu kabisa ameolewa kwenye mtandao. Wameoana mpaka mtu akatoka Australia akaja hapa, akaja kwenye Moshi, wakafunga harusi wakaondoka. Ameshakuwa Australia sasa. Walikutana wapi kwenye mtandao? Mimi siidhinishi hicho kitu. Ndoa ni mtu kukutana ana kwa ana. Kuzungumza na mtu ana kwa ana kuone macho yako ya kwenye kama unadanganya ama udanganya. Kama unasema uongo ama usemi uongo, si kweli? Kwenye mtandao si mtu anaweza copy paste tu kwisha. Na kueleza ndivyo watu wanavyokutana nao siku hizi. Sikiliza 14. Mwanamke mwema ni taji ya mumewe. Bali aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Taji. Tuko pamoja? Twende kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 11. Mstari wa 7 anazungumza hivi. Kwa maana kweli haipasi mwanamke kufunikwa kichwa kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu. Taji ni kitu kinachoonyesha utukufu. Utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Hiyo ni taji. Mwanamke mwema ni taji ya mumewe, ni heshima. Ndio maana hata nywele tunazungumzia nywele. Wewe angalia hiyo. Mstari wa 15 katika stambuli sehemu hiyo, mstari wa 15 anazungumza. Anasema lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ni ziwe ni badala ya mavazi. Heshima, utukufu kwa mumewe. Ndio maana nasikia ndugu Branham anazungumza, anasema mtu wake mwanamke akikata nywele yule mwanamume ana haki ya kumwacha. Chukulia rahisi hivi. Dada, wewe kwa nini umekata nywele? Dada, kwa talaka 10 unampa talaka. Sio hivyo rahisi. Lakini nakueleza ni taji, ni heshima. Jina la Bwana barikiwe. Tungeenda mpaka katika wakati wa nani? Wakati wa Ahasuero pamoja na Vashti. Alimpenda mke yake, alikuwa ni mrembo. Yule Vashti alikuwa ni mrembo. Na amekutanisha wakuu wote wa hebu mimi mwanga, mimi na mwanamke wewe chuma. Nataka niwaonyeshe mwanamke anaitwa Vashti, Malkia. Kama mama sikiliza leo. Mambo yetu yanaje tu. Sipo kwenye Biblia. Yeye anataka sura ya mwanamke inaonyeshwa na mwanamke. Mwanamke ndiye anayeonyesha sura ya mwanamke. Tutasoma pale katika nani, katika
choose your word right. Kwa kile mtu anacho oa, ndicho kile alicho. Uwezi kuoa kitu zaidi ya kile ulicho. Si kweli? Eh? Uwezi kudanganya ulimwengu. Mtu alimwona nini kwenye huyo mwanamke? Mbona hovyo kabisa huyo? Sawa tu, eh? Sasa yule Vashti akakataa. Ili mhuzunisha sana mfalme Ahasuero. Iko katika kitabu cha Esta. Si kweli? Ikabidi ipitishwe amri. Wale wale wakuu wakasema, sasa huyu mwanamke amekuaibisha. Sisi ni waheshimiwa, ni wakuu wa mikoa, ni mawaziri, ni mabalozi wa nchi zingine. Huyu mwanamke anafanya jambo gani? Anakuaibisha mbele ya wakuu kama sisi. Wakisikia hata mataifa mengine, watakudharau, watakuona wewe mwanamke gani? Kabisa. Na Vashti alikuwa na mfalme kwa natawala majimbo 120 mpaka kwa bara hili bali eneo kuu. Sema mimi siwezi kuaibika. Katika utawala wale wa Naamedi wakasema tupeleke katika nchi nzima tutafute mwanamke bora ambaye anaweza kashinda. Jina la Bwana barikiwe. Ndio hapo tunapata kitabu cha Esta. Naona eh? Tuko pamoja. Mithali 31 pale pale 31. Napenda hiyo ama hampendi? Mambo ya ndoa si mambo rahisi, mambo magumu, kwa sababu nitakuja kukueleza, nitakuonyesha kila ndoa ina changamoto zake. Amen. Kuanzia bustani ya Eden ili mpaka leo. Kwa hiyo usio kasema wewe una shida ndugu, wewe umepata mke mzuri, kwa nini usipate mzuri? Amen. Nani alikuzuia? Sisi hatuchaguliwa, wachungaji hatuchaguliwa na wandugu wake. Mstari wa 10 na Mithali 23, mstari wa 23. Tuanze tu hata mstari wa 10, unaweza kusoma hii kitabu cha 30 Mithali 31. Mke mwema ni mke mwema. Ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha majijani. Moyo wa umeme umwamini wala hatakosa kupata mapato. Utembea mtendea mema wala si mabaya. Soma pale na kwenda mstari wa 23 hadi mstari wa 24. Mume wake hujulikana malangoni. Wewe kama mwanamke mzuri tu watu watakuheshimu. Jamaa yule sigari mpata wapi mwanamke? Aketipo pamoja na wazee wa nchi. Sasa si ndio hivyo? Nani anataka apate heshima? Akamhavashi nani? Ahazuri kweli? Ndio. Halafu sasa ndio mwanamke akamwaibisha. Ili mkasirisha sana. Ndio maana anasema ni Naweza kutantaje kusoma hiyo. Twende 31 mstari wa 30 pale pale. Upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili. Bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Amen. Jina la Bwana barikiwe. Tuache tuendelee mbele kidogo. Nazungumza. Kitu gani kilichomfanya Ahabu hata Mungu akamchukia? Kwa sababu alikuwa mwanamke anaitwa Jezebel. Kristo anasema apate kumletea kanisa tukufu lisilokuwa na ila wala kunyama. Jina la Bwana barikiwe. Tusisahau hiyo. Na hiyo kanisa analiunda yeye mwenyewe. Sio wewe wala mimi. Analiunda yeye mwenyewe kwa maji ya neno lake, analitakasa, analiosha na analijenga, anajenga tabia. Sikiliza, mwanamume ni tabia. Mwanamke ni tabia. Jina la Bwana libarikiwe. Tunashughulika na tabia. Shika na tabia. Pende, soma kidogo. Kuhusu umesema kwamba ili aweze kumfariji. Ngoja nisome tena kidogo. Tasoma. Sikiliza. Nasema ni kufariji. Companionship, kuwa mwenza. Mwenza. Sawa, eh? Kaya ni wasome kidogo hapo. Kwa hiyo bali sasa, mwanamke mzuri ni lulu katika taji ya mwanamume. Anapaswa aheshimiwe. Hao ni wazuri sana. Hebu
mtu anaweza kuanza kusema mke wangu ndio unajua hapa kanisani hapa samani wa pili mimi nilipanga hapa hii iko ndio hii hapa akae mume na dada kama ndugu alivyokaa hapa dada mnajili kama anapata kitu anamnongonezea mke wake kama amesahau kitu anamwambia mtu yake taandika hiyo wakitoka wanatoka wote pamoja si mmoja anakaa kule hata hajui kama mke wake alikuja ama hakuja sikwepo ya wakae pamoja mimi ndo hasa na yani hapa watu wakanisaidia wanafahamu nataka wakae pamoja hapa kama sababu nyingine kubwa ni kwamba kuna dada wanakuwa na watoto pengine ana mtoto mmoja pengine mpaka wengine wawili wadogo na wanakaa pamoja wakae na watoto ndugu amsaidie si shemasa anakuja shemasa anaweza kashika mtoto akalia ikawa ni vurugu zaidi sikweli lakini akishikwa na baba yake hata leta shida baba amsaidie hata anaweza akatoka akamshika yule mtoto ndio sababu nyingine hii tatu ni kwamba hata wakati wa meza ya Bwana wanataka waje familia katika Biblia meza ya Bwana walishiriki familia amen mnielewa eh? Wanakuja wote familia hata kama ni watoto hata ni wa kiume na nini wanakaa wote pamoja okay. Kwa pamoja mama yangu ni mwanamke mke wangu vile vile nao ni wazuri sana. Unaweza kusema mke wangu ni mzuri sana. Hebu ndugu semeni mke wangu ni mzuri sana. Hata naogopa. Unaogopa nini? Hatutakubadilishia hapa. Nasikia? Nami ninao maelfu ya wadada wa Kristo ambao nawaheshimu. Ninawaheshimu sana. Bali kama wanaweza kuheshimu kile Mungu alichowafanya. Umama na malikia wa kweli. Hilo ni sawa. Mwanamke ni moja ya mambo mazuri zaidi kuliko yote ambayo Mungu angeweza kumpa mwanamume. Vitu vyote vyema vyatoka. All good gifts come from above. Kama yote vizuri vinatoka juu. Mungu hakupi vitu vibaya. Vitu vizuri. Akikupa mke mtupa mtuke vizuri. Sawa. Mwanamke ni moja ya mambo mazuri zaidi kuliko yote ambayo Mungu angeweza kumpa mwanamume. Anatoka mke mwema anatoka kwa Bwana. Sema katika Mathayo anazungumza anasema kwamba mashamba na nini na mali mtu hupewa na baba yake. Bali mke mwema anatoka kwa sasa kama ndio maana anasema kama hayo kuomba kutoka kwa Bwana mimi hata sikufunga. Ndiyo hiyo mwenye maisha changamoto za maisha utakutana nazo. Mwanamke ni moja ya mambo mazuri zaidi kuliko yote ambayo Mungu angeweza kumpa mwanamume. Ilikuwa ni mwanamke kando ya wokovu. Mwanamke ndicho kitu kizuri zaidi ya na vyote kama yeye ni mke mzuri. Anaposema mzo mzuri anazungumzia tabia si sura kwa sababu nini kuna kitabu fulani kinaandikwa na mtu wa Israeli anasema the beautiful ones are not yet born kila siku anazaliwa wale mzuri bado anazaliwa utabadilisha wangapi kwa sababu wewe ukiwao kama ukumkuta kesho mtu utakuta wengine warembo zaidi si kweli lakini wewe mpata yule wanasema the beauty is the thing the beholder of the what kile wewe unavyotazama sindio? Vile wewe unavyoona katika moyo wako unaona zaidi ya kuna sehemu tatu kuna mwili kuna roho na kuna nafsi. Unaona ndani ya mwili unapitisha mwili unaenda ndani ya roho unatoka roho na roho nzuri watu wengine wanaweza kaa ni mrembo msichana mzuri sana lakini ana roho mbaya kweli. Si kweli? Hamjawahi kuona eh? Ya kutana nao hao. Hata kuna mmoja mume wako na wapo dunia hii. Na atakwenda mpaka kwa waganga. Ambaye Mungu angeweza kumpa mwanamume ilikuwa ni mwanamke. Kada ya wokovu mwanamke ndicho kitu kizuri zaidi ya vyote kama yeye ni mke mzuri. Bali wapo yeye sivyo alivyo. Sulemani alisema mwanamke mwema ni lulu katika taji ya mwanamume. Bali aliye mkaidi au asiyefadi maji na mwili wake. Nasema hivyo. Na hiyo ni kweli, ndilo jambo baya mno linaloweza kutukia. Kwa hiyo mwanamke mwema, kama una mke mwema ndugu, ya kupasa kumheshimu sana. Amen. Hilo ni kweli, ya kupasa kufanya hilo. Mwanamke halisi tukisoma pale pia kwamba uheshimu.
Kisoma katika waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 anasema tuwaheshimu tukae nao kwa akili with knowledge. Tajifunza hapo, utakapojifunza kuhusu kitu kinachoitwa role, kimsingi hatakuwa na nafasi ya kuzungumzia kuhusu wajibu wa mwanamke na wajibu wa mwanamke. Mwanamume ana wajibu mkubwa zaidi wa kujua mwanamke wake anatakiwa atimize sehemu gani. Si ndio hivyo? Na yeye atimize sehemu gani? Wajibu